all the way from the slopes of Mount Kenya. Give it up for one and only, Jasper. Yo. I'm the OG, I'm the OG, I'm the OG, I'm the OG, yeah, I'm the OG. Kwa simu niko na phone G, kabebe na songa na big G, masule kata mini B.O.G. Cash money baita murume yo, cash money baita murume yo, cash money baita murume yo. Kakamega, beri zenu, muko sarama, nges. Nges, nimekuja na nini kutoka mahali nalala mpaka hapa? Sipi sapi si. Sipi? Rapi chapi chi. Na kama nikikubwa? Ripi chapi chi. Sasa mimi, nimekuja na rupisi. Hey! Ah! Nimefurahi sana kukua hapa. Unajua huko Meru, kuna kitu tunatafunanga. Huko pia, kuna kitu mnatafunanga mna ya mizizi. Lakini sasa, ya huko kwetu inafanyanga tunakuwa na mafikira. Yetu ni ya kufikiria, yenu ni ya kutenda. Nimefurahi sana kukua hapa. Najua nyinyi kama Waluya, mumeambiwa sana mambo ya kukula, si ndio? Sasa mnafikiri mimi ndio nitakosa kuambia kwani mimi ni special? Unajua saa zingine nyinyi ndio huwa mnajiseti nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe tu, mimi hata kichwa yangu haiko huko kwa chakula. Halafu hawezi kukosana na Mruya akuambie tu kitu ya kawaida, lazima isound kama chakula. Umekasirisha Mruya badala akwambie nitakupiga makofi, anakuambia nitakusiaga makofi. Sasa hapo tayari umesia? Mruya amekasirika na wewe, anataka kukulani, hawezi kulani ya kawaida. Utasikia ango. Shetani ya kulambe uso. Sasa hapo usha lamba na wewe sio ngulukos. Sawa sawa. Mimi nimefurahi sana kukua hapa. Wiki iliyopita nilikuwa Mombasa. Sema Mombasa. Na kitu ya kwanza ukitoka Mombasa, swali ya kwanza unaulizangwa ni wapi coconut? Coconut ziko juu ya coconut tree. Ni maswali gani hizo sasa? Wewe usipanda kwa muembe ukashuka na marenge bro. Ama nimekuwa mkunaji. Sasa mimi ni mkunaji. Eh? Swali ya pili inakuanga, Mombasa iko aje? Mombasa? Ni Mombasa bro, Mombasa ijeiba andrika, si ndio? Mombasa bando iko na zile pembe mbili na maji ya chumvi. Ama ulikuwa unataka nichote na kibuyu nikuje nikuletee uonje? Mombasa iwezi bandrika. Mombasa ni Mombasa. Sawa sawa. Sio kama Kakamega. Kakamega wakati mmevuna vizuri huku mahindi na miwa, Mombasa Kakamega sasa inakuanga Mombasa. Msidhani hatujui hapa sherehe inapigangwa hapa hivi wakati mmevuna. Tunajua vizuri sana. Na hakuna siku hata moja safari ya Mombasa isaikosa kukua exciting bro. Mimi nakumbuka safari yangu ya kwanza kuenda Mombasa. Ilikuwa class 7. Mwalimu akakuja akasema hii tamu ikiisha tunaenda Mombasa. Ai. Wacha wapigie sasa wazazi simu. Baba yangu akaambia tunaenda Mombasa. Akasikia wivu njoo naenda mbele yake. Njoo Mombasa? Ni Mombasa bro. Akapigia mwalimu simu akamwambia unaona huyo jamaa? Mwambie asipofikisha 300 marks. Mombasa ataendelea kuionea kwa kitabu ya GHC. Na hata kwa hiyo kitabu najua hata iona kwa sababu asomangi. Sawa sawa. Nikajua sasa nyinyi mnanijaribu. Hakuna vile nitakosa kuenda wapi? Njoo Mombasa si place ya kawaida bro. Mombasa? Ni Mombasa. Nikajua hii tamu sasa naenda kuwasomea.
Nilikuwa nasoma mpaka vitu wazisomangu ingredients, table of contents. Nani anasomanga ingredients? Ushaisoma mpaka wanafunzi wengine waanze kupanic. Ah wewe na wewe utatumalizia knowledge. Wacha iishe. Wacha pia mimi nipate hizo 400 ma. Eh si kwani ni 400 ngots. Si hata mimi naweza pata 400. Haya ndio mimi huyo nikasoma bro. Nilikuwa nasoma ukikuja kunisumbua hivi na kugeukia pia wewe na kusomea. Sikuwa nataka utoto. Kusoma. Siku ya mtihani ikafika. Hakuna kitu kizuri kama unaangalia maswali, unaona hizi zote nilikuwa nimesomea. Unasikianga ni kama mamako ndiye aliset hiyo exam. Zinapita tu A B C D unaweka D. A B C D unaweka C. Zinaenda mzuri. Sawa sawa. Siku ya results ikafika. Tu na 99. Ushaiona results, usikie umeshikwa hapa hivi na asma. Ushaiangalia results zako, usikie unaumwa na kichwa kwa mguu. Kitu ilikuwa inaniambia enda kwa huyo mwalimu, umwambie fungua server tena, sikuwa nataka utoto. As we speak, mimi Mombasa, nimekuja kuenda hiyo last week. Na hiyo inatupatia lesson moja. Sio kila wakati ukishindwa unafaa kuleta chaos. Njoo mimi wakati niliona siwezi enda Mombasa, nilikuwa nataka nijiangushe chini, niende staff room, akikataa niende kwa headmaster, akikataa niende kwa district commissioner, kwani kufuata kilomita ziko wapi? Kitu ikaniambia tulia, siku moja utaenda Mombasa, njoo Mombasa iende mahali. Mombasa. Asante sana. All right, show your love for cash right up Romeo.